Nchi ya Lebanon yenye mji wake mkuu uitwao Beirut, tumeshuhudia baadhi ya majengo yake kulipuka hivi sasa. Na hatujapata taarifa nyingine kutokana na mlipuko huo. Idadi ya watu waliokuwepo kwenye majengo hayo na ya milipuko bado tunafuatilia hivi sasa. Kiukweli hali ni mbaya sana. Tuungane kuombea nchi hii ya Lebanon. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ili kupata taarifa nyingine kuhusu mlipuko huo. Jina langu ni Beauty Masacho, tukutane tena kwa video nyingine. Asante sana na kwa heri. اكيد صار في شيء ما نطبيعي على العالم.